ya Monty V. Nasia mimi tulikofika ulitafsiri. Watu wangu kweli, so leo nitakuwa na tutorial tofauti kabisa na nilikuwa naweka na mtakuwa mnajiuliza kuna nini. So nimekaa nikafikiri kwamba napenda makeup plus kuongea. Na ukweli ni kwamba hii 2017 nataka kuimalizia kivengine kabisa inshallah. Ila pia nipeni feedback kama mtakuwa mnapenda tutorials kama hizi. So kwenye video hii nzima nitakuwa naongea about motivating yourself and inspiring yourself and others. Kama hautakuwa unapenda kusikia maneno ninayosema, unayo option ya kuondoa sauti. Utacheck makeup tu na nitakavyokuwa na vitumia vyote nitavionyesha in the video, kwa hiyo hukosi kitu kipande wa makeup. Kwa hiyo nitaongelea makeup shaming ama kupakaziana au kutoleana maneno kisa makeup. Nimekuwa na video kadhaa ambazo naziweka hapa YouTube na Instagram na napata comments nyingi sana tu, nyingine nazifuta sababu I don't entertain bullshit. Sio kwamba zote mbaya, hapana, no, nyingine ni nzuri na kwa wale mnanitumia message through WhatsApp, it's really nice na napenda na nafurahia sana, so keep on doing it, keep on asking and I'll reply hata kama I'll be late, kwa sababu sometimes I'm really nakuwa na banwa. So nimekuwa na comments zingine bana, nimekuwa naziona lakini kama mna makusudi hivi, japo nyingine nakuwa sizishughuliki, hazinipi stress. Sasa hivi kwenye social media unaweza kukuta msichana dada amepaka makeup yake, alafu unakuta mtu chini ameweka comment anakuandikia ati oh unapendeza zaidi bila ya makeup. Yaani kweli au sio kweli juu ya hilo ni kwamba sababu kwa nini wewe ambaye haupendi makeup au haupaki makeup uende ukamwandikie mwenzio comment kama hivyo on social media, tena direct kwenye comment? Kwa nini haukumfuata DM au kwa siri ukamwambia? Unajua kwa nini yeye anapaka makeup? Sababu mtu kupaka makeup usifikiri kwamba eti hajiamini na sura yake au jinsi alivyoumbwa. Usimfanye binadamu mwenzako ajihisi sio mtu au hana hadhi ya kuwepo kwenye jamii kama mtu mwingine kisa wewe kitu ukipendi. Na sio sisi sote, na sisi sote ni watu. Mtindo wa makeup shaming on social media upo sana tu kwa makeup artists na wapambaji kote duniani na wanaotokea watu tofauti tofauti. Mimi kama mimi binafsi unakuta naambiwa oh wewe ni msichana mdogo sana to be wearing so much makeup, hata hujaolewa unapoteza uzuri wako, utazeeka sura siku si zako. Nilishawahi kupata comment hata kutoka kwa mwanaume akiniambia sijamshukuru Mungu kwa nilichokuwa nacho ndio maana najipaka chokaa usoni. Nilicheka sana. But haya, it was a comment. Na ukweli ni kwamba binadamu tuna freedom of opinion. Na sio kwamba najaribu kubadilisha baadhi ya mawazo ya watu, hapana. Sio hivyo, ila najaribu kuelewesha ni kwamba sio kila anayepaka makeup ni kwamba ni mbaya au hajiamini au anajaribu kuficha kovu au ana matatizo usoni. Ukimwona mtu amepaka makeup ni sawa na kusema mtu anacheza mpira wa miguu daraja la kwanza au anacheza PlayStation. Sio kila mtu ataelewa mpira na madaraja yake. Kuna wengine wataelewa madaraja ya Kigamboni, sijui daraja la Nyerere. Na sio kila mtu ukimpa PlayStation, ukimpa ile stick, sijui ni nini, sijui controller ataweza kuitumia. Sio kila anayepaka makeup hajiamini. Sio kila anayepaka makeup ana matatizo. No, stop makeup shaming. Sababu inayowafanya watu wengine wapake makeup ni kama kiupande kwangu mimi ni jambo linanipa furaha, like kama na stress, I have free time, I need to do something positive with my life, kwa hiyo I turn to makeup. Naweza amka asubuhi sina cha kufanya, so I'm like nawaza what will I do, what can I do. I love art, I've always loved art. Mimi ni mtu wa kuchora chora, so mikono yangu lazima iwe inafanya kitu, so I turned to makeup. So naweza nikamka asubuhi, nikafanya this look, nikafanya that look, na kwangu mimi inakuwa ni muda wa manufaa kwa sababu I get to practice. I am a makeup artist. Najipaka mimi mwenyewe makeup na naweza nikapaka makeup watu wengine sometimes, once in a while mtu akitaka. Kwa haya ninayoyaongea yote, kuna baadhi ya watu wanaweza wasemwa hawafahamu. Yaani ni sawa na kusema umeingia YouTube alafu una click makeup video yoyote ile randomly. Of course lazima utakutana na mtu anajipodoa podo. Hauwezi kutana na mtu ambaye anapiga deki au anaendesha gari.
si umeclick makeup video bana, haileti maana ukawa unaangalia video nyingine na ile thumbnail ya ile video imeonyesha kwamba it's a makeup video. Naelewa kama kuna watu either hawapendi makeup au maamuzi yao kutokupaka makeup kabisa, na tunaelewa na tunaheshimu maamuzi yenu. Na si tatizo, ni kawaida tu kabisa, ila haimaanishi kwamba ukamsakame mwenzako kisa anapenda na anapaka makeup nyingi. Sisi tunapenda kama vile wewe unavyokuchukia. Mambo kama haya yanayotokea yanawafanya watu wasichana wengi sana tuwe tunaogopa kupiga picha tuwe tumepaka makeup alafu tuziweke kwenye social media, kwa sababu tunajua kuna watu watatusakama, kuna mtu atakutolea maneno, kuna mtu atakwambia hichi wala kile. So the point is, usiogope kama wewe ni msichana na unapenda makeup. Do it. Practice every day. Hata kama leo tatoka vibaya, do it, keep on doing it, weka picha. Usiogope wale watakao kusakama na kukwambia kwamba leo you don't look beautiful. That makeup is too ashy. Iyo ikufanye wewe ikutie nguvu uwe better every day. Hata kama you look good na mtu amekucriticize too, for no good reason, kwa sababu hakupendi au yeye hawezi, hana uwezo kukifanya kile kitu, basi wewe fanya. Don't care. Kama mimi, I don't care, I just do it. Maneno ni maneno, hata kwenye kanga yapo. Kama mimi, kama Mariam, ni mtu ambaye niko radhi nichukiwe sana kwenye YouTube and Instagram kwa kufanya kile ninachokipenda na kinanipa raha na kinanipa furaha, na najua kinawapa baadhi ya watu furaha. Lakini kuna watu pia wananisakama, and I don't mind. Na waacha wawe the way they are, just block them or whatever. Hata sikae nikabishana na watu kama hao. I keep on doing what I do because I love what I do, na najua kuna watu wana appreciate what I do. Miaka hii hapa social media imekuwa ina ubaguzi sana, kwamba ina over criticize kila kitu, yani inakosoa kupita maelezo. Waweza kujikuta umesuka tano kichwa tu, alafu unakosolewa, alafu ndo culture yetu kusuka tano kichwa. Kuta watu wanaosemwa na kusakamwa sana ni watu ambao wanatumia nguvu yao, jasho lao kufanya kitu, na hata pesa kufanya kitu. Kama vile mimi, nachukua muda wangu ku make videos, ku edit, I buy makeup, I upload to my subscribers, na watu wanajifunza kutokana na hichi ninachokifanya. That is why I do what I do, and I love what I do, kama ninavyopenda hiyo soda. So I keep on doing what I do because ina manufaa kwa jamii, ina manufaa kwa mtu hata mmoja out of the 1500 subscribers I have. Usisahau kuniachia comment hapo chini ukiniambia nini unachofikiria kuhusu hii video leo, na niliongea kuhusu kupakaziana about makeup, aka makeup shaming. And najua it's not that inspirational kiivo, but at least watu wanaelewa kwa nini sisi wengine tunapenda makeup. Usisahau kusubscribe, kulike, na of course leo nataka mu comment zibwageni nyingi. I love ya.